Karibu katika channel yetu ya Mosha Musa. Ili wa kwanza kupata video zetu, bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ili kumwelewa Magufuli na kelele za COVID-19. Hizi ni hoja sita. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Katika kipindi hiki cha corona na propaganda za magharibi, tusipojipa muda wa kusaka ukweli tutakuja kumuelewa Rais Magufuli akishaondoka madarakani, kwa sababu ukweli una tabia kuchelewa lakini lazima ufike. Na unapofika una tabia ya kuwasumbua waliopuuza. Mzee Kikwete alipokuwa madarakani aliitwa dhaifu. Leo ameondoka tunammisi. Tanzania kulegeza lockdown imekuwa agenda ya dunia. Hapo ndo ujue wazungu wana hofu sana na Tanzania, kwa sababu wanaujua mziki wake. Wakizubaa, Afrika yote itakombolewa na Tanzania, kama tulivyozikomboa nchi za kusini mwa Afrika. Siku za wazungu kuiburuza Afrika zinahesabika. Andri Rajoelina wa Madagascar, Nkurunziza kiboko ya WHO na mzee Magufuli babalao wameonyesha wanaume kipindi hiki cha COVID-19. Musiba yeye anakwambia tunatakiwa kuwa na World Bank ya Afrika. Musiba bwana. Kiingereza chake kina hoja kubwa kwa wenye utulivu wa akili. Ni kweli COVID-19 inaua. Kila kona ya dunia tunazika. Huzuni ni kubwa. Mistake Afrika tuliifanya mwanzoni kabisa. COVID-19 ilipoanza kuwasumbua wazungu na wachina, tulitakiwa kufunga mipaka faster. No mzungu kuingia Afrika. Imagine. Janga lingeanzia Afrika kama kuna mtu angekanyaga kwao. Kupata visa ya kwenda kwao kabla COVID-19 ni ngumu kulikongamia kupenya kwenye tundu la sindano. Sembuse COVID-19 ingeanzia kwetu. Mbona hawakutushauri kabisa kufunga mipaka? Wanatushauri kwenye lockdown baada ya mdudu kupenya. Mbona hawakutushauri kabisa kufunga mipaka? Wanatushauri tuje lockdown baada ya mdudu kupenya. Yani nyuki wameingia ndani halafu naambiwa jifungie nao. Ili iweje? Anyways, ngoja tuende kwenye hoja zangu sita. Ruksa kuzichana chana kwa hoja bora zaidi, kwa sababu hoja hazipigwi rungu. Hoja ya kwanza. Tusipojipa muda wa kusaka ukweli katika utulivu wa akili na umakini wa kufikiri vizuri, hatutaelewa kwa nini Magufuli ameipinga vikali kanuni ya stay home, protect your family na kuruhusu watu kuchapa kazi. Mzee alijua hili ni janga ambalo haliwezi kuisha leo wala kesho. Hata ukimwi, surua, kansa na pepo punda vilianza hivi hivi na hadi leo vipo, kwa sababu ni miradi ya wazungu. Ni tabia ya wazungu kutunga mitihani na kutuuzia majibu. Walitengeneza virus ya kompyuta ili watuuzie antivirus. Wakatengeneza ukimwi ili watuuzie barakoa za ukimwi. Duh, walitengeneza kansa ili watuuzie mionzi na dawa za kupunguza maumivu. Walirutubisha mbu ili watuuzie neti za Bill Gates. Waliua ardhi yetu kwa mbolea na viwatilifu ili watuuzie mbolea nyingi zaidi. Bila mbolea na dawa za kunyunyuzia huvuni. Wameua mbegu zetu za asili ili tuendelee kununua mbegu zao, na wakati Afrika tulibadilishana mbegu kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Haya nayo ni mafanikio ya Monsanto ya wazungu. Mtego wa stay home, protect your family, umewanasa wasiojielewa. Una stay vipi home na wakati maisha yako ni ya riziki ya mbwa mdomoni? Stay home, protect your family, feed them stone to perish. Leo dunia imemwelewa Magufuli kwa sababu ukweli una tabia ya kuchelewa. Muda umefika, WHO wamerudia maneno ya Magufuli, waliobana wameanza kuajia. Yaani akisema Mwafrika mwenzako huamini, akisema mzungu unaamini. Kula magome ya miti ni hadi mzungu aseme. Chevu, jamani, sio kila mzungu ni padre, wengine ni mashetani. Magufuli angekuwa mzungu, leo angepewa tuzo ya utabiri na WHO, ingekuwa genge la Afrika, lingetozwa faini kwa kututabiria Afrika kufa sana. Afrika kumtabiria kifo mwenzako ni uchawi. Hoja ya pili. Tusipojipa muda wa kusaka ukweli katika utulivu wa akili na umakini wa kufikiri vizuri,
hatutaelewa kwa nini Magufuli ameukwepa mtego wa kutatua kero ya corona kwa kutumia kero kama walivyofanya jamaa zetu. Fulu kuwatandika viboko waliokaidi kufia ndani. Afrika bila kutoka huli. Wahenga waliposema riziki ya mbwa iko miguuni ya wakuu wajinga. Mnazuia misongamano kwa viboko halafu mnagawa chakula kwa misongamano. Magufuli akiwapuuza mna mahindi. Kweli ujinga ni tishio zaidi ya COVID-19. Gonjwa lenyewe tangu lianze limeshakula watu chini ya 400,000 duniani kote kwa miezi 6 iliyopita. Wakati takwimu zinaonesha kwa mwaka watu zaidi ya 40,000,000 wanakufa kwa magonjwa mengine. Sasa hii asilimia 1 ya vifo vya wazungu kibao na Waafrika kiduchu ina maana gani hadi BBC na DW kuifanya Tanzania kwa ajenda ya dunia? Kwamba wazungu wanatupenda sana au kama wangekuwa wanatupenda, si wangetusisitiza tufunge mipaka wazungu na wachina wasilete corona kwetu? Halafu unapomweka ndani mtu muda wote kinga si ndo zinashuka kabisa? Duh, misisemi. Hoja ya tatu. Tusipojipa muda wa kusaka ukweli katika utulivu wa akili na umakini wa kufikiri vizuri, hatutaelewa kwa nini kelele za media hazimuondoi Magufuli kwenye reli. Anajua siri ya media. Ukisikiliza mikogo ya BBC, huwezi kukaa Tanzania. Maana wote tunaumwa. Majirani wameanza kutukataa. Rwanda akipita Mtanzania wanazibapua. Kenya, Uganda, Zambia ndo kabisa hawataki kutusikia kwa sababu BBC na DW wamesema tunanuka COVID-19. Halafu BBC na DW wanatumia watoto wetu kutuchonganisha Afrika na wao hawashtuki. Wanashtukaje na wakati mkono unaenda kinywani? Hata Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendu za Banga alishtuka baada kuishiwa utamu wazungu wakamtema kama jojo. Wazungu wakisha kutumia kama barakoa za ukimwi, wanakushika kwa toilet paper na kwenda kukutupa chooni. Hapo napo ukiwa mjinga sana huwezi kunielewa. Utasema nimetumwa. Sasa basi, Mpagaza anasema ngoja aongee kama mwalimu aliyefundisha masuala ya media kwa zaidi ya miaka 10 pale St. Augustine University of Tanzania. Ni hivi, media inaweza kumfanya shetani kuwa malaika na malaika kuwa shetani kwa sababu kucontrol fikra za watu. Ndio maana tawala zenye mashaka zinaogopa sana media. Kama lengo lako ni kubadilisha dunia, silaha sahihi na ya haraka zaidi ni media, alisema Tom Stoppard, mwandishi wa mashairi kutoka London. Kilichomuua Saddam Hussein sio silaha za maangamizi, ni media. Waandishi wa habari Bobby Woodward na Carly Bernstein wa gazeti la The Washington Post mwaka 1972 waliangusha utawala wa Richard Nixon, rais wa Marekani. Tukio linalojulikana kama Watergate scandal. Hitler alitumia media kusambaza propaganda dhidi ya majambazi wa dunia. Waisraeli wanamiliki uchumi wa dunia kwa sababu ya media. Walijipatia utajiri wakati wa vita ya kwanza ya dunia pale walipotangaza habari za uongo kwamba Uingereza inapigwa. Matajiri wa Uingereza wakauza hisa zao kwa Waisraeli kwa hasara kubwa. Mwisho wa vita Uingereza kashinda. Matajiri wa Uingereza wakaishi kama mashetani na Waisraeli wakaishi kama malaika. Thomas Jefferson, rais wa tatu wa Marekani, aliwahi kusema, ningeambiwa kuchagua kuwa na serikali bila magazeti au magazeti bila serikali, nisingesita kuchagua jibu la mwisho. Imani ya Jefferson ni kwamba vyombo vya habari vina nguvu zaidi ya serikali. Mwaka 1683, mfalme mmoja huko England aliamrisha maktaba chuo kikuu cha Oxford ichomwe moto, na ikachomwa kweli kwa sababu alimuogopa bwana information is power. Halafu unaichukulia BBC na DW poa. Corona inaua sana wazungu, lakini kelele za BBC na DW ni Afrika, hasa Tanzania. Lengo ni kutuvuruga tu. Ona sasa tumeanza kubaguana sisi kwa sisi. Tunashindana kujifungia ndani ili wazungu tuuzie vyakula vya GMO. Tuvile, tuishiwe nguvu za kuzalisha watu na mali. Waje watutawale Afrika. Nimefika Ufilipino kuona jinsi kansa ilivyowatafuna sababu ya vyakula vya GMO hadi akili zikawarudi. Leo wana wizara ya vyakula vya asili, wasomi wenye PhD.
walihamia mashambani kuzalisha organic food. Sisi wasomi wenye PhD za kilimo, wako mjini na wakati miandiko mkitaka mali mtayapata shambani. Sasa Magufuli anapojaribu kuzipuuza taarifa hizo za wazungu, wanakasirika na mamluki wao wanakuja juu ili wapewe misaada. Tangu lini mtu aliyemuua babu yako akusaidie? Anyways, kwa wale mnaosomea masuala ya media, hebu tafuteni kitabu changu kinaitwa Ethical Journalism: A Voice of the Voiceless. Kinapatikana Amazon. Ukishindwa basi lipia kwa M-Pesa 0753665484. Nikutumie sasa hivi. Unajua ili ufanye biashara unatakiwa kuwa na akili kwanza, halafu pesa baadaye. Vijana wetu wanataka pesa kwanza ndo wakafanye biashara ili wavuni hasara. Hoja ya nne. Tusipojipa muda wa kusaka ukweli katika utulivu wa akili na kasi ya kufikiri, hatutaelewa kwa nini Magufuli aliamua kupeleka ndege ya serikali kuchukua dawa ya corona Madagascar. Alichofanya Magufuli ni kufuta zile fikra kwamba hatuwezi kuishi bila wazungu. Kumbe wao ndo hawawezi kuishi bila sisi. Sisi tumeishi bila wao kwa zaidi ya miaka milioni 4 iliyopita na tukofanya makubwa. Wazee wetu waliishi hadi miaka 100 wakitibiwa kwa mitishamba na matunda. Leo tumiacha dawa za asili zilizopatikana kwa bure kabisa, tukaparamia dawa za kizungu. Matokeo yake Afrika imejaa wagonjwa endelevu wanaoishi kwa faida ya viwanda vya mzungu. Tunaishi kwa kula dawa kama chakula badala kula chakula kama dawa. Ndiyo maana Rajuelina alivogundua dawa ya COVID-19. WHO imekuja juu ati haina viwango, na viongozi wa Afrika tukaamini propaganda hizo kwa sababu tumesahau historia yetu. Akivumbua mweusi hakifai, akivumbua mzungu kinafaa. Jamani, kuendelea kutibiwa kwa dawa za wazungu ni kuhalalisha kifo. Hakuna aliyewahi kupona kwa dawa za kizungu. Kelele za siku hizi malaria haiponi zimekuwa nyingi. Typhoid na UTI ndo usiseme. Wakupe dawa upone waje kula kwako. Ni magonjwa mangapi yameshindikana hospitali za wazungu, lakini yamepona kwa waganga wa jadi. Jamani, hatuhitaji kutumia hata senti 5 kununua dawa za kizungu. Mungu anatushangaa na shetani anatucheka tunavyotumia pesa nyingi kuagiza dawa kutoka Ulaya kusiko na milonge, aloe vera na mayai ya nyoka. Mzungu hawezi kukuletea dawa upone afunge viwanda, kwa sababu kufa kufaana. Walau sasa wa Tanzania tumeanza kujifukiza. Hii ni ishara ya kurudi Afrika. Bwana Jafo alitamani tuwe na wiki ya nyungu kabisa. Watunga sera sidhani kama watamuelewa, ila siku ya ukimwi duniani wanaielewa. Jafo angekuwa mzungu tungepiga nyungu hadi madhabahuni. Lakini Mungu kaumba mwanadamu na kumkabidhi bustani iliyosheheni miti si vidonge. Hata Biblia imetusisitiza tule matunda ya miti kama chakula na majani yake kama dawa, kwa sababu maji ya miti hiyo yanatoka mahali patakatifu. Soma mwenyewe Ezekieli 47 mstari wa 12. Kutumia miti kujitibu si dhambi. Huu ndo ukweli, ingawa siku zote ukweli huumiza ila huboresha akili. Uongo hufariji ila hupumbaza akili. Hoja ya tano. Tusipojipa muda wa kusaka ukweli katika utulivu wa akili na kasi ya kufikiri, tutajikuta kwenye mtego wa kumponda Magufuli kuwafurahisha wazungu ili watufadhili. Ati mzungu akufadhili? Amekuwa mjomba wako? Kwanza mbele ya mzungu unaonekana nyani tu, halafu utake kufadhili? Hau. Mzee Robert Mugabe alisema, mkoloni wa jana hawezi kuwa rafiki yako. Ukarimu wa mzungu ni sawa na ukarimu wa mchinja kuku. Atamroshia mahindi ili amnase akamchinje. Mtu kawapeleka babu zako utumwani kwa pingu kama mwizi wa kuku, wakamuua ndugu yako Thomas Sankara, Patrice Lumumba na Muammar Gaddafi. Halafu unasema ni ndugu zako? Ndugu gani atakuletea ukimwi, pressure, Ebola na sasa corona? Aliyekuibia mali zako akaondoka na vichwa 2500 vya machifu wa Afrika, unadhani anaweza kukupenda kwa jina la COVID-19. Unajikomba ili akupe misaada. Hiyo sio misaada, ni balaa kama alivyosema mwandishi wa Lords of Poverty.
kwamba misaada wanayotoa wazungu sio kwa lengo la kusaidia Afrika bali kujisaidia wao. Ndo maana mwandishi wa kitabu hicho anasema wazungu waliwahi kusambaza unga uliooza Afrika ambao hata ng'ombe wao walishindwa kula. Si unajua Ulaya na Marekani mahindi ni chakula cha mifugo eh? Sisi huku nyumba isiyokula ugali ni ya kishongole. Wanasema ugali unaduma za akili. Na kweli, ukipiga dona mchana, ukashushia na maji yako kwa mbali, usingizi wake sasa. Du! Baba huitaji pilitoni zee. Leo Afrika ina umaskini wa kunuka ndani utajiri wa kutupwa kwa sababu ya mzungu. Huyo ni adui. Adui yako muombe njaa. Adui yako malizo walisema wahenga. Nakubaliana na Lucky Dube aliposema sio kila mzungu ni adui yako na wala si kila Mwafrika ni rafiki yako. Hapa sasa za kuambiwa changanya na za kwako. Tayari Nkurunziza wa Burundi amewatimua WHO kwa sababu kachanganya na za kwake. Rajoelina amesema msitupangie kwa sababu amechanganya na za kwake. Magufuli kawaambia kama mnataka kuzisaidia nchi maskini zifutieni madeni kwa sababu kachanganya na za kwake. Sasa we endelea kuhutubia kwa lugha chungu na wakati lugha tamu waijua. Hoja ya sita. Nasema hivi, usipojipa muda wa kusaka ukweli katika utulivu wa akili na umakini wa kufikiri vizuri, hata hayo mawazo yangu utayapiga rungu. Na wakati Mzee Kikwete alisema, hoja hazipigi rungu. Hoja hupingwa kwa hoja nzuri zaidi. Marungu waachie wanamgambo na washirikina. Kuna watu watasema na waponda wazungu na wakati natumia mitandao yao. Hapa napo panahitaji utulivu wa akili. Iko hivi, tutumie rasilimali za wazungu kuikomboa Afrika kama wao walivyotumia rasilimali zetu kuitawala Afrika. Karibu katika channel yetu ya Mosha Musa. Ili wa kwanza kupata video zetu, bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokeza. Asante.